a short clip on how to plant grapes in dry area. This is Roiro, a very dry area. We are planting grapes and kiwis. So this is how we are going to plant this grape. Chimba shimo ndogo, fiti moja hivi chini. Then una dip kwenye mchanga vizuri. Mchanga wako umechanganya na manyua. Alafu sasa unarudi na unaweza kufunika vizuri na kusindilia. Then itoe maji. One and a half years huo mmea utakuwa umeanza kuclimb na utakuwa umeanza kutoa matunda. Kwa hivyo this is just a video ndogo tu ya kukuonyesha jinsi ya kupanda grapes na kiwi. There is kiwi. Another kiwi. So this is the male kiwi. This is the male kiwi, and the other one is the female kiwi. So after planting, we are now watering. We are using pipes. Kama vile unaviona, hii area imekauka mpaka inapasuka. Unaona? This is Roiro, kunaitwa Murera. Murera. So that's how we are you're supposed to water your plants. So hata kama uko hapo na uko na shamba ambalo liko sehemu ambaye ni kame zaidi, yani imekauka kabisa mpaka inapasuka, mradi tu uwe na maji, hata kama ni maji ya project, kama haya maji ambayo unaona tunamwagilia hapa ni maji ya project, unaweza panda, unaweza fanya kilimo chako, kwa sababu grapes na kiwi ni za sehemu kame, zimeumbwa na Mungu ziwe zinakuzwa sehemu kame sana. Kwa hivyo zinaweza fanya sehemu kame, zinaweza fanya sehemu ambazo sio kame. So tuna water sasa kwa kiwi. Kama vile nilikuwa nimekwambia, this is a male kiwi. Niangalia vizuri utaiona. So hii baada ya miaka 4 itaweza kuwa imefika wakati wa kuzaa matunda. Kwa hivyo kama unataka kupanda kiwi, ni vizuri uweze kuvumilia hadi miaka 4. Usiwe na wasiwasi, upande mahali ambapo unajua hakuna kitu kitakuwa kinapandwa hapo ama kujengwa hapo karibuni. Na ndio maana unaona tumezipanda kwenye mishomisho ya shamba. Kiangalia utaona ni kwenye mwisho wa shamba, kwenye fence, ili iweze kuclimb, iweze kupitia hapo polepole ikishika hiyo wire mesh. Then sasa ikianza kutoa matunda, matunda itakuwa ina hang katikati ya hizo wire mesh. Yes.